Brian Chira alipata fame kwa kushuhudia ajali ya barabara na ametuacha kwa hiyo hiyo ajali ya barabara. Brian Chira alipigana vita, hakuna mtu angeelewa, ndio mwana kila muda ungempata amelewa. Pombe limuelewa zaidi kuliko rafiki zake, imeamua kumfanya maiti aka mwenda zake. Ah, leo nina uchungu umechanganywa na hasira, ametwaliwa na Mungu huyu Brian Chira. Ila nina maswali mengi yananisumbua kichwani, kati ya hao rafiki wengi kulikuwa na rafiki wa ukweli? Ama ni kumtumia tu bora wapate views, wasimame na yeye tu ndio wa trend kwenye news? Ama na mimi pia na muimba ndio nipate views? Anyway, wacha nifungue roho, let me air my views. Brian Wambui Chira ndio jina kwenye kipande, Kizunguri Kiambu County alizaliwa hizo pande. Kazaliwa 96 1400, kampoteza mama, kampoteza na anti, ikabidi alelewe kwa grandma. Babake hakumjua kabisa, inauma sana. Hadi 2022 maisha yake ilikuwa giza, na na wish ingebaki hivyo. Punde tu aliposhuhudia kisa akapata jina, na sasa amepata kifo. All of a sudden amependwa, kila mtu analia TikTok. Akiwa hai alitusiwa, wakisema na haribu TikTok. Wengine mkampeleka jela, wengine mkambody shame. Siku ingine akapigwa ngeta, na wengine mkamuita dem. Najua kuna mtu atatoa 50k ya kumzika Chira, but kwa DM yake kuna message ya Chira hajaisoma. Brian Chira akimuomba 500 anunue chakula. Hypocrisy of the highest order. Brian Chira alipigana vita, hakuna mtu angeelewa, ndio maana kila muda ungempata amelewa. Pombe ilimuelewa zaidi kuliko rafiki zake, imeamua kumfanya maiti aka mwenda zake. Chira akiingia live alikuwa na furahi. To be honest, most of the time kijana alikuwa high. Do you know why? Akiwa high anasahau hana baba, akiwa high anasahau hana mama, akiwa high anasahau akona ukimwi, akiwa high anaona na rafiki wengi kumbe ni pretenders, kumbe nyinyi nyote ni wanafiki. Mlimfionza damu, mkafionza dignity yake, mkafionza kila kitu. Sasa amebaki maiti. Damn. Ila chenye najua, hata Chira pia naye alijimesa sana. Msanii ukipata pesa wachana na pombe na starehe, sikiza wakubwa wako kama unataka uendelee. Lakini kuna maswali najiuliza. Brian Chira kama hange witness accident angekuwa hai? Kama angetolewa ushagora TikToker azaletwe Nairobi angekuwa hai? Kama Brian Chira hangepewa gift nyingi TikTok angekuwa hai? Kama TikTok haingekuwa, Brian Chira angekuwa hai? Kama hangepata ukimwi angekuwa hai? Kama mamake hangekufa, Brian Chira angekuwa hai? Kama Chira angeacha pombe angekuwa hai? Haya ni maswali hatutawaipata jibu, ila itabidi tu tuseme rest in peace Brian Chira. TikTok has claimed another life. How many more lives to go? I don't know. Tujichunge. Nyakundi the actor hapa.